Habari ndugu wadau. Leo nilikuwa napenda kuzungumzia juu ya kutoa ushirikiano katika jeshi la polisi. Polisi ni kifupi, kirefu inaitwa Peace Order of the Law Investigation Crime Emergency. Kwa Marekani polisi yani kwa utaratibu wana state jurisdiction, hawana federal jurisdiction. Kwa hiyo hakuna federal police, kuna state police. Tofauti na jeshi kidogo ambalo kuna federal jeshi. Hakuna state jeshi. Kwa ma state hayamiliki polisi, ila federal ndio inamiliki. State hayamiliki jeshi, ila federal ndio inamiliki jeshi. Ila state inamiliki polisi, federal haimiliki polisi. Kwa mantiki hiyo basi, polisi akitaka kutoka jimbo moja kwenda jimbo jingine, na maana acha kazi hapo jimbo hilo husika, anaomba kazi jimbo jingine. Sasa tukija kwenye mada kwamba kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi, ni wajibu wa raia kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi pale ambapo anapoona kuna uhalifu au kuna viashiria au kuna vitu ambavyo vinaenda si sawa, vinaweza kuharibu ile peace and order. Kwa anatoa taarifa juu ya polisi, au kuna domestic violence au kuna vitu vingine, kwa hiyo ndo anatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Sasa wenzetu kidogo, si issue la kisheria au issue ya wajibu, ni issue ambayo ni ya kijamii zaidi, au ya kimaadili, au inatengenezwa, au ya kitamaduni, inaanza kutengenezwa inaanza kutengenezwa tangu mtu akiwa mtoto. Kwa hiyo mtoto kwa nchi za wenzetu za Western na Marekani na nchi zingine au nchi nyingi, mtoto anapoenda kuanza chekechea au darasa la kwanza, anafundishwa jinsi gani ya kuita polisi, anafundishwa ni mazingira gani akiaona aite polisi. Na mtoto huyo akirudi nyumbani akachukua simu ya mzazi akafanya hivyo kwa kupiga hiyo namba, basi polisi atapokea, atamsikiliza, ataomba anwani na atakuja. Na akija atagonga, atauliza kwamba labda atamuuliza mzazi, kuna mpata taarifa nimeitwa, kuna ishi na ishi, kuna hii na hii. Mzazi atakasema hakuna, basi ataweza kuulizauliza maswali mali matatu. Nani anapiga simu, labda ni mtoto. Kama ni mtoto, basi polisi atapenda kujua labda mtoto amepigaje simu, amejuaje kupiga, nani kamfundisha, ni shule. Basi atamuongezea mawili matatu, ukipiga, ukiona hichi unapiga, unaweza akamtoa pale akampeleka kwenye gari, mtoto akachezea gari la polisi pale, akagusagusa vitu pale, apigapiga honi, gusagusa zana za kazi za kipolisi. Pia polisi akaomba kujua anwani ya mtoto anaposoma shuleni. Pia akaongea kule shule, akawa labda guest speaker, akaenda kutoa maelekezo zaidi kwamba aliitwa na mtoto huyo, akaja nyumbani akampa sifa mwalimu, labda hongera mwalimu, akawa encourage na wanafunzi wengine. Kwa hiyo tangu utoto mtoto anakuwa anafundishwa ana jinsi ya kutoa ushirikiano katika jeshi la polisi, na akifanya hivyo anaona mrejesho, polisi anakuja na anakuwa ni very friendly. Kwa hiyo moja, kuna kuanza kufundishwa tangu akiwa wadogo. Lakini pili, kuna ile friendly kati ya polisi na jamii pia. Kwa hiyo sasa ile inamkuza mtoto katika maadili hayo ya kutoa ushirikiano. Kwa akiona kitu chochote akihisi kwamba si sawa, basi anapiga simu na anaona matokeo. Ni tofauti na nchi zingine ambazo ukiwa mtoto unaanza kuelekezwa labda unauliza makofi polisi. Kuingia ni bure, kutoka ni hela, mambo ya polisi sio mazuri, achana nayo kabisa, hiyo kazi hivi na hivi. Kwa hiyo unaanza kukuzwa katika maadili ambayo au mitazamo ambayo sio. Kwa hiyo ukitapokuja kuelezwa kwamba hili ni jukumu au ni wajibu la kisheria kutoa taarifa polisi juu ya uhalifu au na nini, inakuwa ni ngumu, kwa sababu tangu utotoni hayo mazingira hayo ushaelekezwa kwamba watu labda wana ni wabaya. Na pale ambapo unapojaribu kufanya tukio jema, pengine inaweza ikakuingiza matatizoni wewe mwenyewe. Yaani mtu wa taarifa unaweza kupata shida kuliko usingetoa. Sasa hii inaweza ni issue ambazo zinaweza kuwa applied katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo jinsi gani jamii inachangia kuweka maadili au tabia za kuweza watu kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo ushirikiano si jambo la kisheria tu au jambo la wajibu tu au jambo la kikanuni tu, ni jambo pia la kimaadili, yani la kimazoea, la kufundishwa, la kuweza kuona mahusiano kati ya hawa hivi vitu viwili vinakuwa ni bora, ni vizuri, na vinakuwa katika mustakabali ambao ni salama, kila mtu analizika nao. Kwa hiyo kwa wenzetu kidogo wako very makini, hususan kwa kutoa taarifa,
na ukimesa hapo na mtu kidogo, kupiga simu polisi ni kitu cha kawaida, na mrejesho unaweza within muda fulani unakuja hapo, yani unatokea mrejesho hapo hapo. Kwa hiyo polisi ambayo yuko around katika jiji hilo anaweza akaibuka hapo na kusolve tatizo au kuita msaada zaidi ili kutatua tatizo. Kwa hiyo nilikuwa nataka ni share na nyie tu jinsi gani jamii inavyoweza ikachangia kuweza au mifumo fulani inaweza kachangia aidha ya kielimu au ya kijamii ikachangia kuweza kurahisisha jambo fulani. Kwa mfano, tangu utotoni labda tangu darasa la kwanza unafundishwa kutamka neno la Kiingereza hivi. Unapofika kidato cha sita ndio unafundishwa kutamka kama ilivyo kwenye dictionary. Ni ngumu kulitamka katika mazingira ya kawaida kwa sababu tangu utotoni huko umeshafundishwa kutamka hivi hivi. Kwa hiyo utaendelea kutamka kama ulivyokuwa unatamka utotoni. Kwa hiyo unaweza ukalaumu watu hawatoi ushirikiano katika vyombo vya dola, lakini kumbe kwa namna moja au nyingine hapakuwepo na mfumo rasmi wa kuandaa hawa watu waweze kutoa ushirikiano katika vyombo vya dola. Kwa wenzetu kidogo au nchi za magharibi na nchi za Marekani wanafanya vizuri katika hilo kwenye kutoa ushirikiano, kwa sababu watu wanaandaliwa muda mrefu, kuna mifumo ambayo inawekwa ya kuandaa hawa watu kuweza kutoa ushirikiano na jeshi la polisi kuwa rafiki zaidi. Mtu anaweza akawa na birthday akaenda kituo cha polisi akaomba gari. Kwa mfano, kuna mama mmoja alikuwa anaangalia sana hizi criminal scenes, criminal movies, criminal TV series. Lakini alikuwa na miaka, alifika miaka 90 na kitu huko, alikuwa hajawahi kushikwa, hajawahi kwenda na polisi. Kwa hiyo alitamani siku moja akae tu pale kwenye nyuma gari ya polisi ili aone kwamba itakuwaje, aone kwamba ni katika maisha yake. Kwa hiyo kwenye birthday yake alikaomba mtoto wake, aliomba polisi akaja, mama akaenda kukaa pale kwenye birthday yake, akakaa kwenye kiti cha nyuma kama amekuwa arrested, baadaye wakamwachia. Yani baadaye tu, yani kwa hiyo is like, si kwamba ni nani, ni ile friendly, mahusiano ya kirafiki. Sasa kwa wengine au kuna nchi zingine hiyo vitu havipo. Ushakuwa polisi, basi ndio kila kitu, kistaafu ndio majanga mengine. Nilikuwa nataka kushare na wewe jinsi ya kutoa taarifa na nchi mbalimbali zinazofanya katika kupitia Courtstone. Mimi Christopher Masami, asante kwa kunisikiliza.